hata uganga wenyewe hujamalizika. Babu jinga huyo. Nani babu jinga? Maana yake kumbe nani mwingine? Ni babu jinga? Wewe babu jinga. Sihitaji huo msaada wako na unaweza kukachana na mimi. Wana binti yao mrembo nzuri ana umri wa miaka 18 na amemaliza chuo hivi karibuni. Mwaiteni hapa kueleza kwamba tumeshaanza mipango ya taraka ya Badura na Sema. Baba kwa nini ngoja shida gani? Uone. Uone jeuri unaoonesha mbele ya baba. Talaka. Jumatatu mpaka Ijumaa saa 1:30 jioni. Ndani ya Mambo TV Swahili.